Hei, itakuwa mshezo huyo kazi. By the way, uambie huu mforman huyo mimi tutavurugana sana na yeye siku moja. Wewe pia wewe kuwa mpore. Kazi ukipewa kazi fuata macheria. Huyo jamaa anaonanga akiwa best yako sana. Of course ni best yako, lakini wewe unaona pia leo venye amenifanyisha kazi wewe. Kazi gani? Hizo masimiti nilikuwa nabeba. Simiti bag 3-4. Eh, mimi na hii mwili wewe si unajua hii kubeba simiti ni kazi. Mimi mwambie tusizoeane mimi. Kuna mzee uliko unangojea? Kinyashi ni nini sasa wewe? Sita nini? Sini kikipasta kienyu? Bebebe usite pasta kipasta. Sasa nani memwambia kujeza hii? Mshugaji lazima umwechimu. Nini ni wewe sita? Hakuna, nani memwambia kujeza hapa mtani sasa? Tumetoka tu job. Tumejoga na kuja kusumbua. Uwa mpore pia wewe hizi mavicha zote umejaza huku mimi na urizaga. Usha isikia boba kipiga mlango hapa? Mshugaji unamukaribicha kwa nyumba wewe. Unaweza tuma baraka zipote. Baraka gani ya ninjaya meleta hapa? Ah, mshugaji. Karibu ndani, karibu ndani. Asante. Asante. Yes, mshugaji. Asante, karibu, karibu, karibu kipi. Yes. Usijali, natafubi lakini usijali. Ndio. Mko salama? Kabisa. Rafiki yako anaitwa nani? Huyu anaitwa Cliff. Mbona hujamleta pale kanisani? Huyu pasta washa nikuambie. Huyu nimeng'ang'ana, nikang'ang'ana, lakini nimekataa kutoka kabisa kwa nyumba. Yeye amekataa kabisa kwenda kanisani. Roho. Nimekaa hivi roho akaniambia enda uangalie kondoo. Yes. Kondoo. Inaitwa Kenyanjui. Amekutuma wakati mzuri sana pastor. Na roho akikutuma hukatai kutumika. Ndio. Na ndio nikafika hapa. Na naona ni kama ndio mmetoka kazini. Mlikuwa mnapanga maneno yenu. Ndio tumetoka kufika tu saa hii. Hata tujakaa sana. Leta huyu tumubatize. Tumuingize kwa neno. Huyu lazima. Ndio. Hata nataka hizi zote tukiweza hizi zote tushome. Maneno mnaweka hapa. Sijui nini. Hapa mnafaa kuwa ni mambo. Ingine mmeka Kenyanjui. Lakini tunaona hata sijasahau akiweka pia mimi nawekelea. Oh, akiweka hiyo na wewe unaweka. Ndio, ndio. Lakini tutamtoa. Lakini kabla niendelee, ningetaka mkumbuke jambo moja. Ndio mshukaji. Jambo ambalo ni la maana sana. Nikiangalia kitabu pale First Kings. Sura ya 17. Ndio. Mustari wa 8 uteremuke hadi mustari wa 24. Inanikumbusha kulikuwa na mama mjane na kijana wake. Dio. Walikuwa wakule ile unga na mafuta wakufe. Dio, mshugaji. Elijah mtumishi akawatembelea. Na ule mama akakuwa na imani. Amen, pastor, amen. Akakuwa na imani, akakumbuka ya kwamba tukipatia huyu mtumishi ile tuko nayo ya mwisho hata kama tuko karibu kukufa. Unajua nini lilifanyika? Miracles. Ikakuwa ile unga inakuwa mingi. Ndio, kupindukia zaidi. Haleluya. Ni kwa sababu ya imani. Amen. Umesikia? Imani ni kitu cha muhimu sana. Dio. Na hata nyinyi naona nyinyi vijana ambao mnafanya kazi. Dio. Imani lazima mkuwe na tukue nayo. Kijana, shetani naona anakuvuta. Anakuvuta kidogo. Lakini nakuambia neno ni lile lile lile. Ndio. Amen, amen, amen pastor. Unataka kuishi kama ule mama ama hamtaki? Tunataka pastor. Ha, haleluya. Haleluya pastor. Hata pastor kidogo ngoja kidogo. Sasa mshugaji, hata nikashai tulikuwa tunataka kukunywa. So tunaomba utubarikitie ndio tukule. Uko na selector. Tuko na selector. Ndio tulikuwa tunataka. Hii ni tamu sana. Waacha nikwambie. Mtaamuka. Yes. Mpate nyumba. Imejaa nini? Imejaa ma selector. Sasa kwa hivyo mko na karatasi? Ni tumaji ndio tunasemuka. Maji mtabaki nayo. Kumbuka pia Petero aliweza kutembea juu ya maji sababu ya imani. Kwa hivyo hiyo maji mko nayo itawawacha nayo mfanye nini? Tutatembea juu yake. Umeelewa? Ndio, ndio. Nipe karatasi tuweke hiyo kitu. Haya, haina shida. Taacha biagaria hapa. Ndio hii. Mshugaji hata nimeonelea kuliko hata ubebe hii peke yake. Ngoja kidogo. Unajua kama umesema itaongezeka yote hata maziwa pepa. Sasa niwaambie mtaona jambo. Amina. Hiyo maji mko nayo itakuwa mingi. Amina. Mahali mikate inatoka selector mtaishi kwa hiyo kibanda yao. Amina. Mahali wanatengenezea selector nyinyi mtakuwa mnaishi. Kabisa kabisa mshugaji. Umesikia? Kwa hivyo mbaki na imani. Amina. Asante sana kijana.
uje kanisani. Atakuja. Bwana anakuhitaji. Amina. Umesikia? Eh, mshukaji ende na amani. Barikiwa sana. Wow. Kinyash. Ni nini mbaya na wewe? Wapi? Mbona unapea na food yetu? Yaani wewe hujasikia mshukaji kitu amesema nini? Ule mama alikuwa na ugadogo na tumavuta na after amepea mshukaji zikajaa huko everywhere. Ziko juu. Sasa amekwambia zitajaa ziko wapi? Tafuta huku chini ya bed kama utaona kiselector huko chini. Ametuambia tuiti na imani. Ndio maana huyu jamaa amekuja hata kondoo. Unapea naje food yetu jamaa? Selector, bigger, tasty and healthy. And now, Selector comes with freeze extra jam for a limited period of time.